Moja kati ya kitu au eneo ambalo kocha Fadru wa Wekundu wa Msimbazi Simba Fadru Davis bado analililia kwa upande wa kikosi chake kuanzia mchezo wa kwanza wa pre-season ambao waliuanza huko Misri Ismailia, ambapo waliweka wazi kwamba kila kitu kiko sawa katika kikosi chake, lakini moja kati ya changamoto ambayo anakumbana nayo ni katika eneo la umaliziaji wa nafasi. Nafasi zinatengenezwa nyingi sana katika kikosi chake, lakini bado anaona kuna changamoto nyingi sana katika eneo la umaliziaji. Wachezaji bado ana kazi kubwa ya kuweza kurekebisha kuhakikisha kwamba eneo la mwisho linafanyiwa vyema zaidi, kwa sababu wanaweza kutengeneza nafasi kama sita katika mchezo ambao jana wameweza kutengeneza. Wekundu wa Msimbazi Simba wamecheza jana mchezo wa kirafiki dhidi ya timu kutoka Egypt ambayo ni Telescope Egypt, ambapo walifanikiwa kutoka na ushindi wa mabao mawili kwa moja. Lakini kocha Fadru bado anaonesha kwamba hilo eneo hajaridhishwa kwa kiasi kikubwa, na bado kuna changamoto na kuna kitu anatakiwa kukifanya. Amedai kwamba walitengeneza nafasi sita, lakini nafasi ambazo Simba waliweza kuzitumia ni nafasi mbili. Hivyo unaona kabisa bado ana kazi kubwa ya kukitengeneza kikosi katika eneo hilo. Mengi yamezungumzwa kuhusiana na namna ambavyo Simba tunajua kulikuwa kuna changamoto hiyo pia msimu ambao uliweza kumalizika. Hivyo kocha ana maingizo mapya katika kikosi, tunajua pia ni kocha mpya Fadru Davis, lakini tunatazama namna gani ambavyo haya maingizo mapya yataenda kuleta mabadiliko katika kikosi cha Simba mara baada ya kuondoshwa kwa wachezaji ambao wengi walikuwa katika eneo hilo la mwisho la ushambuliaji. Tunawazungumzia viungo washambuliaji pamoja na washambuliaji ambao waliondoka. Tunajua dirisha dogo aliondoka, Baleke pamoja na Moses Firi, lakini wakaletwa Jobe Pao Marijobe, lakini pia ambaye tayari amekwisha kuondoshwa kutokana na kile kitu ambacho Simba walikitarajia kwake hawakukiona. Hivyo kuna maingizo mapya yameweza kuletwa, tunatazama namna gani ambavyo yataenda kusaidia kikosi cha Simba na kuondoa changamoto katika eneo hilo la ushambuliaji ambalo kocha Davis bado anazungumza kama ni changamoto ambayo ipo katika kikosi chake. Kwa namna ambavyo kocha Davis anazungumza kuhusiana na eneo hilo, unadhani Simba bado inahitaji muda kiasi gani kuweza kutatua changamoto hizo ili kuingia katika ushindani wa kupambania ligi kuu soka Tanzania Bara, CRB Federation Cup, lakini pia kuna michuano ya shirikisho? Utatujuza pia kwa upande wako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari ni mwanafamilia wa Mtanange TV ambaye umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.